Yes, wanakupatia Insta story ya kwake Harmonize. Ameweka wazi juu ya yeye kutaka kuokoka na kuamua kumtumikia Mungu. Hii ni kufuatia kile alichokisema Harmonize kupitia mtandao wake wa kijamii. So bana Harmonize hajaanza leo au kesho kusikika kwamba anatamani kuokoka ama ana wish kuokoka, kwani hapo kipindi cha nyuma alishawahi pia kuzungumza kwamba yeye anataka kuokoka ama anatamani kuokoka. So bana kama mnamkumbuka mwanadada Tumaini Mfumo alishasema kwamba alishawahi kuoteshwa Harmonize anaokoka, kwa hiyo hatari na nusu. So bana unaambiwa Harmonize kupitia Insta story yake ameweza kuandika ujumbe ambao unaashiria kwamba Jumapili ataenda kanisani kwa Tony Kapola, mmoja wa wachungaji ambao anafanya vizuri sana na anapendwa sana na watu maarufu. So Harmonize ameandika, I'm sure there is God inside me. You can tell from this video I will be praying and worship. Sauti ya Mungu itasikika kutokea kinywani mwangu na dunia itasikia. I meet this Sunday I will be visiting Pastor Tony Spawn. I like this mindset. I wanna meet him in person. When I wanna see what God doing to tell me. This part is on Nandi video dropping. So bana hapa niki kutafsiria hiki alichokiandika Harmonize. Harmonize kwamba anasema yeye ana uhakika kabisa kwamba Mungu yuko ndani yake. Na hilo utaliona kutoka kwenye video alipokuwa akimuomba Mungu ama akiomba na kusifu. Anasema kabisa kwamba sauti ya Mungu itasikika kutokea kinywani mwangu. Yani Harmonize anasema kwamba hapo anaashiria kwamba yuko tayari kumsifu Mungu ama kumtangaza Mungu na dunia itasikia. Na akasema kabisa, amen, this Sunday I will be visiting Pastor Tony Kapola, ama unaweza kumtagi kwa jina la Pastor Tony Spawn. Kwa hiyo akasema hivyo kwamba atakuwa Jumapili hapo. I like mindset. I wanna meet him in person, kwamba yeye anataka onane naye binafsi. When I see what God doing to me, kwa sababu anataka kuona Mungu anatenda nini juu yake. Kwa hiyo bwana Harmonize ametangaza hivyo kwamba anatarajia kuokoka. So bwana Harmonize kama unakumbuka kipindi cha nyuma alitoa nyimbo na Jenny Miso Omoyo Remix. Kama unakumbuka ile nyimbo ili trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha jinsi gani Harmonize alivyoweza kuimba nyimbo ya injili. Lakini si hivyo tu, kama unakumbuka kuna picha zishai ku trend Harmonize na Kajala wakiwa kanisani ama wakiwa wanatoka kanisani. Kwa wengi wanaisi Harmonize bwana namna gani vipi, lakini kumbuke kwamba Harmonize ni Muislamu, tena Muislamu na baba yake ni Sheikh, lakini yeye jina lake ni la ajabu. Kwa hiyo acha tuone itakuwaje namna gani vipi. So bwana, drop comment chini tukomentishe jina noma. Bye bye.